katika kipindi pendwa, tuweze kubadilishana ujuzi mbalimbali katika maisha. Unajua kitu unaweza kuwa wewe unajua, mimi sijui, mimi najua, wewe hujui. Kwa hiyo tutaenda kubadilishana ujuzi mdogo tu pale unapoona kompyuta yako inasumbua kufunction, au kwa lugha fupi tunaweza tukasema inakuwa nzito wakati unafanya mambo yako katika kompyuta yako au laptop. Jambo la msingi utatakiwa kufanya ni kushika mouse mbili. Wakati huo usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa hiyo kengele ili tuweze kwenda sawa. Utagusa button mbili. Utagusa hiyo button ya window na R kwa mara moja namna hii. Ukigusa hizi button mbili kitatokea kitu kama hichi hapa. Oh sorry, imepotea. Unaona itakuja neno hiyo hapo, itakuja box kama hujajaza. Mimi imekuja hapo moja kwa moja kwa sababu nimekuwa nikiitumia. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba we utaandika namna hivi. T-E-M-P. Baada ya hapo utabonyeza OK. Ukibonyeza OK moja kwa moja itafunguka faili kama hivyo. Ikisha funguka faili kama hivi, basi utakuta hapa kuna vitu vingi. Utaona kuna vitu vingi. Basi hivyo vitu ndo utatakiwa uvifute. Itatakiwa uvifute. Ukisha vifuta hivyo vitu, basi moja kwa moja kompyuta yako itaweza kuenda kuwa nyepesi kabisa. Nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu vyenyewe. Kama hivyo hapo. Utaona kuna vitu kama hivyo hapo. Nijaribu kuvirudisha mara moja kwa sababu nilikuwa mimi nimevifuta huku kwangu. Basi utaona vimerudi hapa hivi hapa. Havifai kuwa kwenye kompyuta yetu. Hizi ni kukazi za kompyuta wakati unafanya shughuli zako. Kwa cha kufanya hapo sisi tutafanya kudelete. Tutadelete namna hiyo, tukisha zimaki hapo tutazidelete. Baada ya hapo tutakuwa tumekwisha maliza kazi yetu. Kuna kukazi nyingine utakuta zinagoma hapo, utaziwekea hiyo. Utajaribu mara ya kwanza, utarudia mara ya pili hapo. Utajaribu kuskipu zinazogoma. Baada ya hapo utaendelea na shughuli zako. Baada ya siku moja tena unaweza kaingia ukadiliti ukakuta zimeweza kutoka. Nashukuru sana kwa kunitegea masikio yako na kuweza kupata angalau chochote kidogo ili tuweze kwenda sawa. Naomba usisahau kusubscribe hapo chini.